Ibada maalum ya kuwakumbuka walioaga kwa maandamano imefanyika katika kanisa la Mtume Paulo SK Buseta, kaunti ya Kakamega. Akizungumza katika misa hiyo, Askofu wa Butere Biros Okeno amekashifu matukio hayo, akiarifu kuwa damu haingemwagika kama maoni ya Wakenya yangesikizwa. Sisi Askofu wa Butere, vijana ambao tumekusanyika hapa leo hii, tunajiunga na wengine wote katika nchi yetu ya Kenya kuomboleza dada zetu na ndugu zetu, watoto wetu ambao walipoteza maisha yao katika barabara kwa ajili ya risasi kati ya mikono ya wale ambao wamepewa jukumu ya kulinda maisha yao. Na baadhi ya mambo ambayo tunayazungumzia ni kwamba wengi vijana wamepoteza maisha yao, wengine wametekwa nyara, wazazi wao wanatafuta hawapati, wengi waliuawa kule Githurai, kifo cha ajabu, na familia nyingi wanaomboleza. Sisi kama Askofu wa Butere tunaungana nao katika kuomboleza, na tunaitisha uongozi wa nchi hii kuhakikisha kwamba tukio kama hilo halitatokea tena, maana ni uchungu kupoteza watoto wachanga ambao walikuwa wana nguvu, na ile hali maneno ambayo walikuwa wanayapigania tuliyazungumzia mwanzo, maana tulikuwa na vikao vingi vya kusikiza maoni ya wananchi kuhusu hii Finance Bill 2024, na watu wakasema hatutaki. Sauti hiyo ilisikika kwa kila kikao, lakini hatusikia mpaka wakati tumemwaga damu ya watoto wetu ambayo haistahili kabisa. Hivyo tunaomba familia hizo ambazo zimepoteza watoto wao, familia hizo ambao jamaa zao wamekufa na wengine wako katika hospitalini wakiuguza majeraha mbalimbali, kwamba uongozi wa nchi yetu utaweza kufadhili. Tunajua fadhili, hakuna fadhili yoyote itakayotosheleza uchungu wa kupoteza jamaa wetu wa karibu, lakini ni muhimu serikali kuzingatia kwamba kuna jamii nyingi zinazopitia katika uchungu wa kupoteza na waweze kusifadhili. Hivyo tunawaomba pia wananchi tushirikiane kwa maombi, ili Mungu wa amani akatupe utulivu tunapoendelea kutafuta haki, wazi na uwajibikaji na usawa katika nchi yetu. Pia ametaka kuwepo uhusiano mwema kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ili kuongoza taifa kwa njia inayofaa. Kwa sasa tunajua kila mahali, tumeona kwa mitandao na jinsi wanavyozungumza, hasa mno naibu wake, inadhihirisha wazi kwamba kuna mwelewano mwema kati yao wawili. Lakini ni kuwakumbusha tu kwamba Mungu wamepewa uongozi kuongoza taifa hili, na lazima watuongoze, watuonyeshe uongozi. The nation is looking at them to provide leadership. In fact, what the young people, the Gen Zs, are actually asking for is good governance. We need to see leadership other than sideshows. Huku akitaka umakinifu wakati wa kubuni kamati ya kushughulikia swala hilo. Rais
azingatie kusikiza pande zote, asionekane ni kama anaegemea sehemu moja. Hilo ndilo litakalosaidia katika majadiliano haya. Hatimaye amewataka viongozi kuhubiri amani. Tujaribu sana kuomba na kuzungumuza kuleta amani. Katika mazungumzo yetu yawe yale ambayo yataleta amani, yale ambayo yataleta utulivu, maana hakuna vile tutakuwa na mazungumzo kwenye kamati hizi zote ikiwa bado hatuna amani. Amani ni kitu ya maana sana, utulivu ni kitu ya maana sana. Yeyote yule atakaye fungua kinywa chake kunena kiwa tunajali nchi yetu, lazima tuzingatie kuleta utulivu na kuleta amani. Nikiripotia Kurunzi kutoka Buseta, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, naitwa Brenda Korir.